السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس يا أيها الذين أمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة wkla dalalatin fi nar ayuhanas usikum wanafsi bitaqwa llahi za wajal faad faza lmutaqun ndugu watazamaji waislamu baada ya kumshukuru allah subhanahu wataala na kumtakia kipenzi chake mtume wetu muhammad rahman amani zimwendeyeye sinabudi kuweza kuakaribisha mara tena au mara nyingine katika kipindi chetu hichi kwa moyo mkonjofu ili tuweze kuendeleza gurudumu hili kuangalia visa mbalimbali kuhusiana na sahaba tukufu abubaa ikiwa leo ndugu mtazamaji au tukumbushane katika wiki iliyopita tulizungumzia kuhusiana na msimamo Abu Bakar katika kisa kirefu cha Isra au, naam tukaangalia au, tukaona miujiza mbalimbali na msimamo nayo Bakar katika kisa chote hichi na vile alivyoweza kutoa msimamo wake na akasema kwamba anamkubali mtume sallallahu alaihi wasallam na anamsadikisha katika kila jambo ambalo pengine wenda ni kubwa zaidi kuliko kupelekwa Baitul Maqdis kama walivyodai Makuraishi kwamba jambo hilo haliwezekana bali Bakar Siddiq radhiyallahu anhu katibitisha kwamba yeye anamkubali mtume alaihi wasallam kwa jambo lzito zaidi au kubwa zaidi kushinda jambo hilo bali anamkubali katika khabaru sama habari za binguni ambao pengine labda uh, Jibril kaja akamletea wahi au mtume sallallahu alaihi wasallam kapokea wahi kutoka kwa Jibril basi anamkubali kwa wakati iwe ni asubuhi au jioni leo jioninikutazamaji leobiah tutaka tutakakuzumzia maada nyingine tena siddiq sidi anhu ila sallallahu alayhi wasallam kugura kwa siddiq akiandamana na mtume wasallam kugura kwake abubakar siddiq akiandamana na mtume alayhi wa moja kwa moja aligura namna tuanaialigura namnagani Siddiq sdi anhu ama alihama namna gani kutoka katika mji ule wa makka aliyependa zaidi na ndani yake je alihama namna gani pamoja na mtume anasema mama aiaanaaikndaaaaoaaue saranasemamamayetsa la ail abawaya aun ila yadinan ydinani dinan anasema kwamba mimi sikutia akilini au sikukuwa ni mtu ambao anaweza kafahamu kitu isipokuwa nilipata wazazi wangu wawili wana dini yao ya kiislamu nimekuwa mkubwa nikawa ni mtu mwenye akili tayari napata wazazi wangu wawili wako kwenye dini ya kiislamu wala miamurra alaina yaumun illa yatina ya fihi rasulullah haikuwa inapita hata siku moja isipokuwa mtume sallallahu sallam, alikuwa akituijia sisi yana nasema Aisha radhiyallahu anha kwamba hakuna siku yoyote ambayo ilikuwa inaweza kupita kwetu sisi isipokuwa anapita Mtume sallallahu alayhi wasallam kuja kwetu sisi kutuzuru au kutujulia hali hivi anavyosema Aisha radhiyallahu anha illa yaatina fihi rasulullah sallallahu alayhi wasallam tarafayn nahar bukratan wa ashiya na anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akija wakati wa mchana e, wakati mwingine anakuja katikati ya mchana au anakuja wakati wa asubuhi au jioni

pindi walipopata shida na misukusuko mbalimbali na wale wa Quraysh wakiwaudhi akawaelekeza katika ardhi ya Habeshi ambao ni jirani yetu hapa hapa ambao iko karibu kabisa na sisi akawaambia kwamba kuna mfalme ambao kwake yeye hadhulumii mtu yote kwake ambao ni Najashi kwa hivyo Abu Bakar Siddiq alielekea upande wa huko na dini yake kwa hivyo hijra ya kwanza Abu Bakar Siddiq alielekea katika ardhi ya Habasha fadhakarat au fadhakarat khurujahu thumma rujuahu ma ibn ad Naam Aisha radiyallahu anha kataja kuhusiana na safari ya kuondoka kwa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu kuelekea habesh na pia vile vile kurudi kwake na kukutana na Ibn Ad-Daghinah. Huyo Daghinah ni mtu ambapo alikuwa mwenye hikma sana na mtu ambao wa Makorishawako walikuwa kumheshimu sana lakini alikutana na Abubakar Siddiq radiyallahu anhu njiani wakati anaelekea Habash. Sikiliza kisa vile alivyo huyu bwana ambao wa Makorishawako walikuwa kimheshimu نارقانيم زي ما جابوا سارة. ثم قالت كشعيشة رضي الله عنها قسيمة. وكتب بكرًا إن دكت كهجرة ونبي صلى الله عليه وسلم يومئذ بمكة. نام ثم صلى الله عليه وسلم وكتب ويوك كاتيكا مجيء ومكة. سكليزا الدقينا وهي أم بقمة من مزومز. كيساشكنا أبو بكر سديق رضي الله عنه. عائشة رضي الله عنها كتقالية صحي أنا سيما

يا ليكون ديو كما كي أكون كيجي كي أو نولي أو باراليلي أبو ما كورش فقال ويو إبن الدغين أقسم أقوم أبو بكر أينا تريد يا أبو بكر ونا إليك يا وحى أبو بكر. فقال أبو بكر أبو بكر أقسم أخرجني قومي فأنا أريد أن أصح في الأرض فأعبد فأعبد ربي أخرجني قومي ومن دعوات وانجو. fa ana uridu an asiha fil ardh na mimi nataka kutembea katika ulimwengu na katika dunia na kama vile mtalii anavyotembea nataka kutalii na kutembea katika ulimwengu ili nipate nafasi au sehemu fa abuda rabbi niweze kumwabudu mola wangu katika eneo lile qala ibn ad-dagin huyo ibn ad-dagin akamwambia abubakar siddiq radhiyallahu anhu inna mithlaka la yakhruju wala yukhraju

abubakar sdi anhu wakati anakwenda akakutana na huyu Ibn Dagina, akawa na akawa anamueleza kwamba hakika mfano wako wewe hawezi kutolewa katika eneo lake kwa sababu wewe ni mtu ambao kwamba kwa amba, taksibu lmadhuma unachuma mali nyingi na ile mali unapochuma unasaidia wasiokuwa na uwezo na kawaida y abubakar alikuwa ni mtu ambao anasaidia wanyonge watahmilu lkalla na pia vile vile unasaidia watu kwamba unatoa kusaidia watu dhaifu wasiokuwa na wezo na kusaidia watu kwamba ni wanyonge katika maisha haya ni maneno anamwambia ambao sio akamwambia pia pia rahim na vile vile unaunganisha ujamaa na ukoo watardifa una, unakaribisha mgeni watuin haq na unasaidia watu wakati napokuwa matokeo tofauti haditha Zama labda kuna ukame wewe unasaidia watu kama vile tulivyozunguzwa katika darasa zilizopita. huyu bwana anamkinaisha Abubakar radhiallahu anwaambia wewe inna mithlaka la yakhruj wala yukhraj. Haki mfano wako wewe hakuna mtu ambaye anaweza ukawezi kutoka katika mji wako wala uwezi kutolewa katika mji wako. Wa tu'in wala nawai bil haqq wa ana laka jarun nakika mimi ni jirani yako. Wa ana laka jarun mimi ni jirani yako. Fa afarj fa bud rabbaka bi bilajik. Rudi nyumbani kwako na wabudu Mola wako katika mji wako. fartahala ibnud-Dhinna faraja ma Abubakr. Yule ibnud-Dhinna karudi pamoja na Abakr Siddiq radhiallahu anhu mpaka katika mji wake. Hii ndugu mtazamaji ni katika hali kuonesha Abubakar alikuwa ni mkarimu mpaka watu wa Quraysh pamoja na kumtoa au kutaka kumtoa katika mji wake na matatizo yameongezeka lakini waliyokumbuka na kutambua fadhila zake Abakr Siddiq radhiallahu anhu قوي بكر اكرودي كما عائشه رضي الله عنها علي تسمع ليا ketika حديث نعم ثم قالت عائشه رضي الله عنها كما والنبي صلى الله عليه وسلم يومئذ بمكه نعم صلى الله عليه وسلم وقت هو اللي هو مكه فقال النبي صلى الله عليه وسلم للمسلمين نعم تومي صلى الله عليه وسلم كما بي كما قمي اني اريد دار هجرتكم hakika mimi nimeonyeshwa sehemu yenu ya kuweza kufanyia hijra na kugura na kuelekea huko dha al nahlin bein huma wahuma harratani naam sehemu ambayo inapatikana mitende miwili au inapatikana mitende na sehemu hiyo ni sehemu ambayo ni inapatikana beina joto aaa aaani kama anavyosema hapa hafid Ibn Hajar rahimahullah fi fati katika juzu ya sabah, urasa 234 anasema na hda mdrajun fi labar wahwa min tafsiri zuhri hii alharratani ni jambo au kitu kimeongezwa katika hadithi ya mtume wa ardu ardhu sud ni ardhi ambao kwamba mawe yake ni nyeusi hivyo anakusudia mtume kwamba nimeonyeshwa sehemu yenu ambao mnaruhusiwa kwenda kufanya hijra ambao kwamba ardhi yake inapatikane mawe mawe yake ni nyeusi ambao anakusudia madina almunawara mtume sallla lhwa salam anakusudia eneo hilo fahajara man hajara qibala -madina akagura mwenye kugura kuelekea katika mji wa madina ndugu mtazamaji naona kwamba tuelekee katika mapumziko mafupi baada ya mapumziko hayo turudi tuangalie taswira yoyote kuhusiana na hijra au kugura kwa abubakar siddiq pamoja na mtume sala alaihi wasallam salam kuelekea katika mji wa madina je walipatana na misukusuku aina gani baada ya kurudishwa na ibnu daginna aliyemweleza kwamba wewe ni mtu mzuri hawezi toka wala hauwezi kutolewa tuangalie yafuatayo baada mapuziko, ya mapumziko yafuatayo Karibu tena mtazamaji katika kipindi chetu hichi ambacho kiko hewani kipindi ambacho kinakuweka sawa kuweza kufahamu masahaba wako na no hususan ikiwa leo tunazungumzia khalifatu tu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam Abu Bakar Siddiq tukiangalia maudhu yake katika kisa kirefu kuhusiana na hijra au kugura kwake kutoka katika mji wa maka kuelekea katika mji wa Madina Naam tulishangalia katika kipindi cha kwanza kuhusiana na kuhama kwake kufika katika ardhi ya Habash lakini kufika kukutana na huyo Sayyidul Alqara huyo hiyo alikuwa ni mkubwa wa kijiji au eneo lile ambalo kwa kiishi alikuwa kiheshimiwa sana na makoreshi na anaitwa ibn ad-daghinna huyo ambaye aliweza kumrudisha abubakar siddiq radhiyallahu anhu pale pale ndio mtume alayhi salatu wasallam alipoona balaa na matatizo mengi yameelemea waislamu akawaambia kwamba hakika mimi nimeoneshwa na Allah subhanahu wa ta'ala mahala peno ambapo ni pazuri ambapo mnaruhusiwa kuhamia basi ni sema kwamba kwa inapatikana katika ardhi yake mawe meusi ambao alharratani anasema ibn الحجر الحافظ ابن حجر كتك الفتح جزء سابع كتك من بيلنا الثلاثين إن هذا مدرج في الخبر نخبر اليونجيز وكتك حديثي لكني هو من تفسير الزهري نتفسير الزهر الزهري والحرة عن سمن أرض حجارتها السود موياكي أرضي ما أو ما موسي فهاجر من هاجر قبل المدينة دوكم تزماجي يلا ليتاكا كوهاما أما يلا ليهاما وإن قواه مدينة ورجع عامة من كان هاجر بأرض الحبشة كشوكاري كوالي وده واليهامية موازكت كأرض الحبشة وَكَرُوْدِ إلى المدينة وقرنه وإسلامك مدينة وتجهز أبو بكر قبل المدينة أبو بكر مدينة رضي الله عنه مدينة فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم, الله عليه وسلم على رسلك

أو جامو ليكون جامو أو جامو بالنا أنا زينه كما هيلو قال نعم تولى الله عليه وسلم كسيمة. نعم نترجيه وبوى إذن الله سبحانه وتعالى وجيلك وهامة فحبس أبو بكر نفسه على رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو بكر الله عنه وكجزوية نقونا صبرا فكم صبري الله عليه وسلم وجيلي كهامة كموجه ليسحبه أو ليسحبه إلى أن ما لم وعلى فراحلتين كانتا عنده ورق السمورة وهو الخبط أربعة أشهر نا أبو بكر رضي الله عنه أكويز ويلي ونما وويلي أو في أبو نعم ونما كما أبو بكر صديق رضي الله عنه توانغالية الخبط نجابوغاني حافظ ابن حجر أنا سمع إن هذا التفسير مدرج أيضا في الخبر ni vile mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile tulivyosema e, Abakara kanda wa ala farahilatein kanata indahu warqa as-samr wa huwa al-khabatu al-khabatu hi ni jambo ambalo limeongezwa katika tafsiri hii anasema Ibn Hajar wa huwa min tafsir zuhri ni tafsiri ya Zuhri pia wa yuqalu as-samr shajaratu am ghailan naam ni shajara kwa hivyo unasemekana kwamba Abubakar radhiallahu anhu aliweza kuandaa wanyama wawili akawafunga katika mti وقوى نماوة ونصبير تؤ فجيل يكوهامة فمجانا إينم تبي الله عليه وسلم وقيل كل ما له ظل تقيين وقيل السمر ورق الطلح والخبط بفتح المعجمة والموحدة ما يخبط بالعصا فيسقط من ورق الشجر قاله ابن فارس نعم قي أبو سدكا سديك كان دوا نماهوا أربعة أشهر قامدة وميزي من وميكاتو ومقاتو ونصبير يا أمتومي صلى الله عليه وسلم أو الله سبحانه وتعالى كومباروخس أمتومي عليه السلام وإذا كوندوكا قال الحافظ ابن حجر فيه بيان لمدة التي, بمدة التي كانت بين ابتداء هجرة الصحابة بين العقبة الأولى والثانية وبين هجرته صلى الله عليه وسلم إيه أباري نباتي كان كتكفات وجزء سبع وكراسة ميان بيلي وثلاثين تاني أمتومي صلى الله عليه وسلم أليوهيزا كواندا نفسه كوجلية kuenda katika hijra kwa muda wa e, mwezi hili au miezi hii Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu aliweza ku, kuandaa jeshi hili kwa ajili ya kuelekea katika hijra au wanyama hawa akawafunga kwa muda wa miezi minne qalat Aisha radhiallahu anha Aisha radhiallahu anha anasema wa baina ma nahnu yawman julusun fi bayti Abi Bakar fi nahri adh siku moja tuliokuwa tumeketi katika nyumba ya Abu Bakar radhiallahu anhu katika muda wa mchana

إن أفتقنا كتك الفتح الجزء السابع يا ابن حجر يا أكران سميان بيل إلى الثلاثينة سان نعم قال قائل لأبي بكر موجه كتك واسمه أبي أبو بكر كتك والي جمع ذاك وأن يمبان أبو بكر صديق هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم متقني عن قم بهو ينمتمي صلى الله عليه وسلم أنا يكوجا متقني عن أيم مغطي عن رأسه أولا ليه فنغاكي

أكوانا ستوا منено يقصص ليامبو قام هاكو يقطع وقطعه قطع هي يسبقكنا جنبه مهمو أنبلقان باليمليت أم الله عليه وسلم قالت أيشرة الله عنها نقوم يا كسيمة فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم كشاك جمتو مسال الله عليه وسلم فستأذنا أكوان بإذني يقصك وينجيك إله فأذنا له فدخله كشأ كبيه بإذني نا كنقيك كتكان يا أبو بكر رضي الله عنه. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي بكر. صلى الله عليه وسلم بي أبو بكر. أخرج أخرج من أو أخرج من عندك أخرج من عندك. تو كلهم تنباع فقال أبو بكر أبو بكر رضي الله عنه كم جيب صلى الله عليه وسلم. إنما هم أهلك بأبي أنت يا رسول الله. hakika hawa walioko pa nyumbani ni watu wako na kwa mtume sallallahu alaihi wasallam tayari ashaoa pale kwa hivyo kila mtu aliyoko pale ni kama jamaa zake <coughs> family qala mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fa naam basi sawa hakuna tatizo katika jambo hilo qala mtume alaihi salama kaendelea fa inni qad udhina li fil khuruj hakika mimi nimepewa idhini ya kutoka na kuhama katika mji huu kuelekea katika mji wa Madina faqala Abu Bakar ashabatu

قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعم بالثمن نعم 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 قال أبو بكر فلان أبو بكر كسيم فخذ بأبي أنت يا رسول الله إحدى إلى هاتي قد كان ما هاللي يفونجا كم أبو بكر اللي يفونجا قميص مني ومكاة صلى الله عليه وسلم أحيو إذننا الله سبحانه وتعالى قديري كحامه كيش أبو بكر سديك رضي الله عنه akamwambia mtume lahsalam katika wanyama wangu hawa hili chukua mmoja utumie kama kipando chako ni kama leo mtu achukue gari akampa shehe chukua gari hilo utumie katika safari zako katika dawa au katika njia yoyote hiyo ni gari lako chukua mtume akamwambia naam nimekubali bithamani kwa pesa ninunue Talat, aisha anasema nasema fajahaznahma aljihaz tukaandaa wale wanyama hali ya kuandaa tukaweza kuandaa kila kitu katika eh, wale wanyama na chakula katika hali ya haraka haraka na hadithi ni sahihi akhrajahu al-Bukhari hadithi hii imetolewa na bukhari katika nambari ya hadithi ni e mpaka el eh, 6 na mbili kwa sababu hadithi ni ndefu na.

يا أنا في الظهيرة، عليكوا جاكوتو سيسي كتكم داولوا، مجا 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 أم باو جوا نسيمة يا أبتي أبي بابا بابانجو، أبو بكر، هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم، هو نمتوا ومن سبحانه وتعالى يواجه، فقال بأبي وأمي ما جاء أبي في هذه الساعة إلا أمرٍ akasema kwamba hakuna jambo lolote linalomleta kwa wakati huu isipokuwa kuna jambo muhimu si kawaida, kawaida yake kuja kwa wakati wa jua kali hivi faqala nabi lahu nabi sallallahu alayhi wasallam mtume alayhi salama akamwambia mtume eh, mtume alayhi salama akamwambia abubakar hal sha'arta anna allaha qad adhina li fil khuruj je umehisi kwamba mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amenipa idhini ya kuweza kuhama faqala abubakar fa sahabatu ya rasulullah abubakar akasema nataka niandamane na wewe نوم أحبني أن أبانا نوّيبي توندح موجا نا... كونيا هجراهيو قال أصحابته تو... نام صلى الله عليه وسلم كاسيمه مبيبيا نتكأتوا أندماني نوّيبي موجا فقال أبو بكر أبو بكر كاسيم رضي الله عنه إن عندي لرحلتين قد علفتهما منذ كذا وكذا انتظارا لهذا اليوم أكيد كميم من نوّيما ويلي نمي واندا كوانتس ككذا كو وكذا كوسبيريا سفر كماهي فخذ إحداهما شكوى موجا كتكو نوّيما هوا

thuma atat nitaaha farabatatha bibadhihi kisha asma akakata mkanda wake guo alikuwa amevaa akaweza kufunga nao kile chakula kwa ajili ya kuandalia mtume wasallam na babake ake Siddiq na hadith hasan fi shawahid utaipata rawahuan i kabir katika ya 24, ukurasa 106 mpaka 107 hadithi kama hii ndugu mtazamaji kwa hivyo hii ilikuwa ni katika hali ya kuhama baina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu kuelekea katika mji wa Madina wakiandamana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ndio ilikuwa taswira. Je, safari yao ilikuwa vipi? Inshallah shikilia hapo ndugu mtazamaji mpaka wiki ijayo tuangalie mambo mengine katika hijra, matatizo gani walipata njiani? Ikiwa utafuatilia vipindi kama hivi utafaidika kujua kiongozi wa kwanza katika Uislamu, khalifa wa kwanza, hijra yake ilikuwa namna gani akiwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka wakafika katika mji wa Madina.